resolution kama hii. Unapa resolution kama hii. Unatumia blue litmus paper. Blue litmus paper. Thanks, thanks. Alafu, kuna mali tunatumia distilled water. Kuna tunatumia distilled water. Oh, sawa, thanks, thanks. Solution inapaswa kwa hivi. Solution ya mwisho inapaswa kwa hivi. Dissolve! Ni back titration ama ni forward titration? Oh, thanks, thanks, mazi. Thanks, thanks. Oh my God. Sisi, hatuna nguvu ya yote. Thanks, mazi. Nikuulize. Nikuulize. Kuna mali tunatumia nini? Flask, flask. Naona wanasema tutumia flask. Wapi? Tunatumia wapi? Na sodium? Thanks, thanks, thanks.